watu wake. Speaker wetu Wetangula, Prime Cabinet Secretary wetu Musalia, ningependa kuwashukuru sana kwa sababu nyinyi mulishikana mara ya kwanza na kura yenu sisi wote wakati huo tukamfuata, tukaenda huko chini mali naika ako saa hii, yani Johnson naika. Mwaka jana nyinyi mliamua mara moja ya kuwa huko mmejaribu kwa muda mrefu, lakini wao mnaona maisha yetu ya watu wa Western Region hayaangaliwi vizuri. Mkaamua mkafanya about turn na mkaenda mahali tulipo wakati huu. Nasema ni asante. Na mimi ningependa kuwaomba hii about turn mlifanya 2022. Tulifanya kama tumechelewa kiasi. Hao watu wengi hawakuenda na nyinyi kwa maana hamkuwa na muda wa kuwaeleza vizuri mambo yenu wasikie kwa nini mlikuwa mmebadilika. Na ndio maana watu wengine ambao wewe ulipeleka huko, Msali kwa mfano, mimi najua huyo Naika tulikuwa naye huko, na wewe ndio ulitupeleka huko. Vile ulitoka huko, Naika huyo hakutoka pande hiyo, lakini mimi nikakufuata na wengine na wengine. Ningependa kuwaomba nyinyi wawili Wetangula na Musalia, mkae mkijua watu wetu wa Western mahali mliwapeleka wengi wao wangali wako huko, muwatembelee kwa karibu kwa karibu, mkiwaeleza mambo yenu na mahali tunaelekea huku mbeleni, kwa maana vile Waluka amesema. Na ningependa kutofautiana na mwenzangu huyu mbunge wa Bumula, kuna kusimama na kusimama tu uhesabio, wewe ulisimama kura na ukapata kura kama ni 1000 kama mwenzetu ile anaitwa Kukubo, bila amekuwa akisimama akipata kura 1000. Na kuna kusimama na kupita. Ingekuwa ya manufaa kwetu sisi kujipanga vilivyo, sio sisi kusimama alafu kupotea. Na kujipanga kwenyewe, mimi ningewaomba nyinyi wawili mtembee hivyo bila mlitembea 2022, na kulingana na ile maagizo tulikuwa nayo, mkapata nafasi mmepata. Tumia hii nafasi kutembea. Hii chopa nimeona Msalia uko nayo. Wetangula mimi najua pia uko na chopa. Tembea na hiyo chopa, mtembelea watu wa Western. Hata mimi sitaki kuona nyinyi mkitembea kwingine. Tembea kwanza Western, watu wa Western wamuelewe. Na waelewe mwelekeo ni wapi. Yaani kusema ukweli. Na hiyo ningependa hata kuwaomba nyinyi pia muelewe. Sio kupiga tu kelele. Hii serikali ambayo iko wakati huu, ningependa kuwaambia, huyu Ruto angekuwa ni mtu anaangalia kura, kupita tu kura, hangefanya maneno ifanye sisi tukue na kilio vile tulivyo nayo. Lakini mahali anaenda anajua, mahali anatupeleka yeye anajua. Kwa hivyo tusiwe tu watu kulalamika, wacha tumpatie muda. Kwa maana yeye sio mwenda wazimu afanya maneno ambayo inaweza kumwangusha kura 2027. Na hiyo 2027 vile mimi namjua kwa maana nimekuwa naye kwa muda mrefu. Hiyo 2027 alizango kuvure kura kama shimbulumbusi. Ni mwaka manyele shimbulumbusi tena, nasema ile upepo ile kuanga ikimpunga ile kubwa. Atapita na kura mingi, na ningependa Wetangula na Musalia, sisi deputy president usema shares. Tungependa serikali shares ya Western Kenya ikuwe juu na juu na juu zaidi. Kwa hivyo mimi sitakuwa na mengi, ni hayo tu. Niko na shilingi 1040, ningependa kupatia mgeni wetu heshima.